Bwana governor, let me tell you something. Watu wamekuomba pesa sana. Hakuna mtu ashayewahi kupea pesa. I'll be the first one. Uko na mbao hapo nikupee 10. Shika pesa bwana. Wacha madharau bwana. Hiyo ni ya mayai ile ya kugongwa alafu wekewe kachumbari. Kembo iko wapi? Wapi makofi ya Kemboi tafadhali? Kemboi, I have a problem with you. You have gold medals. You have money. Mbona ukuli bwana? Ah. Kemboi kula. You know Kemboi angekuwa Yesu, alafu apelekwe kwa msalaba. Kemboi angekuwa crucified, angekuwa stapled on the cross. Kemboi kula. Kuna pastor hapa by any chance? Do you have a pastor here? Bwana sifiwe pastor. Hizo sauti mnatuombelezanga nazo ndio mnaongeanga nazo nyumbani. Unajua mapastor sana sana the place that I go wana kuna tabia fulani ya kingia ya church. Anakuambia turn to the person sitting next to you, say something. Turn to the person sitting, do this nini? Kuna vitu zingine msituambie tufanye, ni juu ni sensitive. Sensitive. You know, last Sunday, alikam na ingine mpya. Akisema, toa mkono wako nyoshe aliyekaa kando yako kichwa. Mshikilie kichwa. Tujifanye tuko church majamaa. Ikitu inarekodiwa. Asante. Nyoshe mtu aliye kando yako kichwa na umwambiezi maneno. Mungu atakubariki. Mungu atakuongeza. God will increase the way you think. God will increase your brain. Sasa mimi nilikuwa church, kuna jamaa fulani alikuwa ameniekelea, wekeni mikono chini, wacheni ujinga. Sasa kuna jamaa fulani alikuwa ameniekelea mkono kwa kichwa. Sasa pastor ana preach anasema, tell the person you umeekelea mkono to that God will increase your head. Hapo nakwambia ndio niliamuka, nikaambia Yehova hii kitu ni kubwa already, ukiongeza italipuka. Madam, you ni weave. Let me tell you something, men. When you see a lady mwenye amevaa weave, mpatie respect. You know why? It's not easy. Kubeba weave, wiki mzima na hii jua ni ngumu sana. Unajua dema kivaa weave, hata akipiga story kuna vitu haezi fanya. Dema kivaa weave ama wiki, akipiga story haezi tingisha kichwa hivi juu inaweza ponyoka anytime sasa. Ni ukweli. But now, I have to tell you this. The place that I come... Sio kama mchezaji ile wimbo kenwa Maria aliimbia Cherono after Cherono alishinda something. Mnakumbuka hiyo song? You know in company when we sing, we don't do albums. Album ni wewe. We do volumes. Volume 1, 2, 3. The reason why we do volume is because our storyline changes with time. Jamaa volume 1 anazemba juu ya penzi wangu Cherono na kupenda sana. Penzi wangu chelono na kubenda zanawe. Penzi wangu chelono na kubenda zanawe. By the time at volume 2 walikosana na Cherono. So, wimbo li change. Penzi wangu chelono nili kubenda zanawe. Penzi wangu chelono nili kubenda zanawe. Ujama anaweza tuambaka wa sasa volume 3. Sasa volume 3 anataka kurudiana na Cherono. Ame change paka tone na character. Penzi chelono na yuwa nilikutupa lakini ni uchochezi wa mampese. Thank you so much, Eldoret. Santeni sana.